feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight. Hi everybody, hello, habari, don't say hi. Hi everybody. Tuko njiani naenda kutengeneza kucha, so I'm taking you na sisi tunaenda kutengeneza kucha. Biarusi amechoka kama mnavyoona. Guys, biarusi kachacha. Ndicho limechacha gani, nimechoka hadi akili imechoka. Vitu bado vijaganania. Vitu vingi vya kufanya. Huyu ni best friend yangu anaitwa Dorcas, aka Mama Twig. Hi. Ah, mama auntie yake Twig. Hi everybody. Hi subscriber. Hello. Hello views. Kwa hiyo naenda kutengeneza kucha. Na hii sehemu tumeigundua kwenye Instagram. Wana kutengeneza kucha vizuri, tunaenda kujaribu. Actually tuna ukiangalia ni wanahamasisha kiukweli. So tunaenda kutengeneza kucha. And then after that I hope tutaenda nyumbani, si ndio? Yes. Taondoka. Tangia asubuhi tukakuwa tunaikaika, nimeenda kufanya rehearsal. Yeah. So I hope Mungu akipenda maybe nitawekea vitu vingine ambavyo vitaendelea. So twende pamoja, twende, it's kucha day.